Siku nyingine tena tuko Makmudi. Uliwashuhudia jana ilikuwa ni mtaa wa Kijenge. Watu walikuwa na happy, walikuwa na furaha. Wamesherekea mafataki uliona ama yote matoro na vibe magari kila kitu kilikuwa safi. Ninachoshukuru ni usalama ulikuwa uko vizuri. Watu walitoka kwa amani, walioumia tujajua siajua pia ni bahati mbaya utaona. Lakini jana ilikuwa ni vibe, watu wamesherekea. Ni siku ya pili kwa mkia jana. So nadhani nisema jana nitakosea. Lakini saa sita jana uliona watu wakiwa na vibe. Sasa usiku, na saa hizi ni usiku mwingine tena. Tunamalizia sherehe na kesho watu wanamalizia viporo vya wali pilau. Hapa niko mtaa wa Makmudi, sehemu ya stendi ya ice. Kama unapoona kuna ice hapa za kutosha. Watu wanafanya kazi. Kuna watu wa kutosha, vibe kama lote. Uliwashuhudia jana, leo tunamaliza hivyo. JD Star anaongea watazamaji. JD Star anaongea. Sherehe watu wanamalizia. Kesho watu wanamalizia wali, wanamalizia nini sherehe. Waliofurahi, asante ambao hawajafurahi ndio hivyo. Tunamaliza show. Mtu vetu chai. Wape mshono kona mbele kule.